Mara mwisho ulikuwa sikuwa kwenye show gani, lakini leo naona tumevunja rekodi nyingine tena. Lakini pia niseme naona kuna watu kwa tofauti, show yetu imekuwa na kiheshima kidogo tofauti na show zingine zote. Lakini pia niseme ongereni sana, mmependeza kuliko show zingine zote. So enough. Lakini pia kitu kingine niseme, mimi napenda kushukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia, kwa sababu mnapoteza muda wenu. Sasa hivi mngekuwa mmelala wengine na wake zao, wengine watoto zao na vitu vingine na kumilia, lakini mmeacha muda wenu na kuja kuonesea hapa. Mimi sio, nafikiri naheshimu sana. Ameniuliza swali, lakini naomba majibu, lakini nijibu kitu kimoja. Nikupe tu intro kwamba mtupela ni filamu ya Kitanzania from Kigoma, na tumefanya kwenye uhalisia ambao tuko Kiafrika zaidi, na lengo ni kukuza sana yetu Kigoma, kuhakikisha na sisi mwisho siku tunakuja kuitambulisha Kigoma na tuko tofauti na watu wengine. Lakini pia niseme hii filamu yetu kwa upande wetu sisi tumejumuika humo, ndio filamu yetu ya kwanza. Tumeshafanyika filamu nyingine nyingi na zilituwakilisha, kama za kina Marehemu Kagisi, maskini ya Mungu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini pia kama za kina Dubai, naona pia kina Rita ako hapa amekuja kumwakilisha. Mimi na enjoy sana, mimi nashukuru na wale pia ndio wametusaidia sisi kufika hapa. Mtakuwa ni filamu ya Kitanzania kutoka Kigoma, ambao tumeelezea jinsi gani Kigoma na changamoto. Tumezungumzia Nondo kidogo. Nondo ni jiwe moja liko Kibirizi, lenyewe liko na watu tofauti tofauti. Lakini kutokana na uchungu ulivyokuwa mkubwa, tukaelezea kidogo tu. Kwa hiyo Mtukala pia alikuwa ni mtoto wa dawa, alitafutwa kwenye njia ya dawa. Yaani unajua kuna watu wazazi wanatafuta. Lakini tulitamani kuvielezea vyote, lakini kutokana na uchungu na kitu na kisumbu kile kidogo kilichoweza kufanikiwa tumekionyesha. Kwa hiyo mtakapoelewa, naomba muelewe palipo na mapungufu, mtatusamehe kwa sababu pia ni binadamu na bado ndio tunaanza kabisa, na ndio maana tumeisambaza nyumbani tukipeleka sokoni. Kabla ya kuanza kusoma risala na kuelezea cha mheshimiwa afisa michezo, nafikiri tuko naye hapa, kama tupige makofi ya pungie mkono kidogo aliko. Nashukuru sana mheshimiwa, nashukuru sana naomba nitambue pia uwepo. Tulimwalika mkuu mkoa hapa, lakini majibu tuliyopata kutokana na ufinyo kidogo wa bajeti zilizozia masina huko safari na sasa tena nasumbua tu Kigoma yetu, tunahangaika hangaika. Lakini pia nitambue uwepo wa kakaangu mmoja ndiye anasupport sana kikweli, anaitwa Wilson Moga, yuko NCT pale, ana mwongozo wake mkubwa sana. Naomba asema kidogo, apunge mkono. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa wasanii wote waliocheza kwenye mtukana. Naomba ni popote tuliko mpunge mkono. Nafikiri baada ya kumaliza utambulisho, lakini pia nashukuru madige, nashukuru hudumu pia wahudumia vizuri, lakini pia nishukuru kamati ya ulinzi kwa sababu umeweza kutumona sehemu nzuri na mpaka sasa tuna amani ya kutosha. Nakumbuka wakati mheshimiwa afisa michezo anakuja, wakati afisa michezo anakuja alinambia, mtu wa kwanza kulifanya ndio maarufu Kigoma alikuwa ni Kadri Mushi. Kipindi hicho tunafanya drama za kuigiza, alikuwa anasimamia usalama barabarani, alikuwa anashangaa sana huyu mtoto mbona ana dance, alafu mtoto naona atakuwa mbali kidogo. Basi baada ya utambulisho, naomba nitambue kwenu nyie wote, shout out to people by the way, mimi naheshimu na nawapenda, natambue kwenu mko hapa. Baada ya hapo, naomba nisome risala. Naomba nilichukua afu kaliweka kwenye movie, mtu atakujua sasa mtopea nini, yaani kafanya nini. Mtu atakujua wewe mshasiku, tunatumia jina tu kutajua mtopea kafanya nini ndani. Lakini tambua yupo kwenye mfumo wa mzamini kitu hiki, mimi naheshimu sana watu mara ya kwanza. Lakini pia nimependa nimevishwa na Masaele, nimevishwa na Wakali Classic, nimevishwa na Robert Fashion. Nani mimi mtu wa watu kidogo. Kwa sababu ninasimamia huko, anasimamia na Samia Gogi ya kofia, mtu mwingine suti, mtu mwingine sio nini. Mwisho wa siku tumejaza na nimependeza uongo uongo. Lakini tambua yupo wa Ole Sigeti yuko hapa. Tambua yupo wa Naenja kwa maana ya Bigi Classic pia kwa hapa. Lakini kuna uwepo pia wa Morris photographer, ndo mtu ambaye ana brand kuliko mtu mwingine yote. Mimi namheshimu sana, mimi namheshimu sana, nampenda sana.
Mungu akubariki kwa mafanikio yake. Naomba naenda kusoma risala tulikuwa tunataka kujua wakati wa siku yetu. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu cha Kigoma Kali Classic Empire kilizinduliwa rasmi Juni 2017 chenye jumla ya wasanii 20 kinachojihusisha na sanaa ya muziki, uigizaji na uchezaji, yani dance. Mafanikio ni madogo sana mheshimiwa. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu kimefanikiwa kufanya rekodi za audio na video za muziki, mojawapo inaitwa Nimekuelewa. Tunaitangaza nyingi sana ambazo mfanya sinopa na hizo klasiki. Pia tumefanikiwa kushuti filamu ya Kitanzania yenye maudhui. Solemba na nyingine nyingi kutoka Kigoma Wakali Classic Empire. Tunafanikiwa kushuti filamu ya Kitanzania yenye maudhui ya Kiafrika iliyofanyika katika mazingira mawili tofauti, na kwa sababu tunajaribu kuorganize magumu tofauti kwa sababu tunataka maendeleo, lakini wanaokuja viongozi wengi wanakuja makundi tunashindwa kuendelea. Na hiyo tukosa kampani na kushinda kuvuka. Tunasajili kabisa lakini unashangaa mwezi mmoja kundi limevunjika, watu wanachangala sawa, mwisho siku viongozi wanakula time. Kwa hiyo tunasajili tena hichi kikundi ambacho kiko rasmi na tunataka kisajili serikali. Tulichelewa kwa sababu binafsi. Kikundi chetu kiko ambacho tunapata changamoto nyingi sana. Moyo kama wetu ni wachache sana. Mtu anamwamini kiongozi wa kikundi, lakini mwisho wa siku anatumia nafasi hiyo kujifanyisha yeye na familia yake. Kwa mwisho wa siku tunahitaji msaada wenu viongozi kwa swala usajili. Na ndio tunalilia tena, rafiki hata sauti maduni aliniambia tusaidie hiyo wiki ijayo mwanze kusajili, kwa sababu umetupa changamoto ta siku ya leo. Wakati tunaenda kupeleka barua kwa sauti maduni, alituliza mmesajili kikundi, tukamwambia tuko kwenye taratibu hizo na tunatumia sheria za mtaani na maana za mwenyekiti wa mtaa. Akasema jitahidini, siku ya leo serikali kwa shisha tubania kabisa kufanya shiro hapa, lakini walikuwa sahihi kwa sababu hatuna usajili na vitu vingine. Lakini namshukuru Mungu, afisa utamaduni alitupambania sana pamoja na mheshimiwa asajili mwenye ukumbi, akasema acheni vijana wafanye. Mwisho siku ni kuonesha tofauti na vijana wengine hapa kwa Kigoma. Lengo la leo ni kuhakikisha mkoa wetu unaenda mbele na kuwa tofauti kabisa na mikoa mingine, sababu mwisho siku natangulia anashika kutuwakilisha. Naomba nijie kwenye changamoto mheshimiwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa kundi letu na letu ni changa na jipya, halina muda mrefu sana, imepelekea sisi kutokufanya usajili rasmi na kuwa muda mwafaka, kwa kuwa muda mwingine tunatafuta uongezeko la wasanii wa kikundi chetu na baadhi ya mahitaji ya kifedha na vifaa. Ndio sababu imetupelekea mpaka leo kuchelewa kufanya usajili wa kikundi chetu. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu kilianza na sanaa ya muziki na mpaka sasa tumeshafanya audio nyingi ambazo hazina video kwa ajili ya ukosefu wa fedha na ukosefu wa wafadhili. Hivyo tunaomba kupitia uwezo wako wote utusaidie kufanya kila linalowezekana nyimbo zetu audio na video zipigwe na kuonyeshwa kwenye media kubwa tofauti tofauti kama Clouds FM, TBC FM, Radio Free Africa na nyinginezo nyingi, ili kukuza jina na kipato cha vijana kwa kikundi chetu cha Kigoma Classic Empire. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ni nyingi. Changamoto nyingine
kubwa ni kukosa vifaa vya mazoezi kama vile speaker kubwa, mic, amplifier, drums, guitar, na eneo kubwa la kufanyia mazoezi. Lakini pia kikundi kilikuwa na ndoto za kumiliki studio zetu binafsi na video audio production. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa ya mwisho ni upande wa masoko. Mfano, kazi zetu tunazozifanya tunashindwa kufikisha kwa Tanzania, tunashindwa kufikisha kwa Tanzania wengi na Afrika kwa ujumla, kwa kukosa ukosefu sana sana kwenye connection. Maskini ya Mungu, connection zinakuwa ngumu sana, watu tunajitahidi kupambana, tunajitahidi.